Kwa kweli siku zote kilimo ni muhimu sana katika jamii. Na leo tumeweza kusafiri hadi eneo bunge la Mumias Mashariki lililoko katika kaunti ya Kakamega, sehemu ijulikanayo kama Isongo. Na basi tumeweza kuwa na mmoja wa wakulima wakuu anayejulikana kama Bwana Titia, ambaye kwamba atatueleza zaidi kuhusiana na kilimo katika eneo hili. Mimi naitwa James Titia, mkazi wa Isongo. Hapa ni nyumbani kwangu. Kazi ya ukulima nilianza kitambo kidogo, lakini nimeanza kilimo haswa vizuri wakati nilipostaafu. Nilistaafu mwaka wa 2017 Julai, na wakati huo huo nikaanza kazi ya ukulima. Kulingana na masomo yangu, sitakani niwe hata mkulima, sababu nilisomea vitu vingine tofauti kabisa. Lakini wakati nilipokuwa kazini, nilijihisi ya kwamba niko na potential ya kufanya kazi ya kilimo. Na nilikuwa nafanya na kampuni ya sukari, na niliona weaknesses mingi ambazo wakulima walikuwa nazo. Nikaamua ya kwamba nikirudi nyumbani nianze kilimo, kufundisha wenzangu vile wanatakana waishi, wajimudu kimaisha. Kazi ya ukulima iko na umuhimu nyingi sana. Wakati nilipoanza nilikuwa na miwa, na nikachukua sehemu kidogo, mtaro kidogo, nikaweka mboga cha kienyeji. Wakati nilipoanza na mboga, niliona mboga peke yake haitoshelezi. Nilianza kuangalia wateja wangu wanahitaji nini, kwa sababu wakati napeleka hizo mboga sokoni wanakuambia ongeza hii, ongeza hii, ongeza hii. So nikaanza kuweka mboga ambazo watu wengi kwa area hii hawakujua ni mboga aina gani, kama radish. Niliweka radish, nikaanza kuuza kwa supermarkets. Nikaweka carrots, nikaweka leaf lettuce. So nikapata watu wameanza kuelewa ni nini nataka ndani, sababu hizi zote ni mboga na tena ni madawa, sababu watu wengi wanagundua ugonjwa kwa sababu ya kukula kila siku, wako kwa nyama, wako kwa vitu vitamu vitamu, lakini hawajui hizi mboga zinaweza watibu ama zuia magonjwa ambayo wanapata. So wakati nimeendelea na mboga, nikaona hapana, tuna arrowroot ambayo inaitwa nduma. Hii nduma ukienda sokoni unauziwa moja shilingi 100. Nikasema hapana, niko na shamba, sio lazima niwe na chemichemi ndio nipande nduma. Nikapanda the first 3500 saka. Wakati nilipopanda hizo mboga, hizo nduma, nikaona mteja akatoka Nairobi. Sijui alijuaje nduma zikakuja, nikamuuzia. Nikapata iko pesa nyingi sana kuliko hata ile ya nduma, kwa sababu mtaro mmoja tu hivi iliweza kunipa around 60,000. Na miwa nayo ilikuwa inanipa 18,000. Baada ya 2 years. Kuma nimechukua 6 months, napata 60,000. Nasema basi, hapa ndio mkulima anataka naelekee. Apart from that, nikapanda mahindi. Mahindi naye nikaona jinsi ya kufukuza njaa ni kuhakikisha ya kwamba huko na chakula kwa nyumba. Wakati nilipoanza sikuwa na mbinu yoyote, lakini niliona watu kutoka afisi ya kilimo wanakuja hapa, wakaniuliza kama naweza kubali nipande nyasi ya ng'ombe, kwa sababu nilikuwa na ng'ombe. Kasema nyasi ya ng'ombe nitafurahia, naitwa Keima, inaweka ng'ombe, inakuwa na maziwa mengi. So nikawapatia sehemu, wakanipa mbegu, kapanda. Muda si muda wakasema wanataka kufanya field day hapa, kuonyesha wakulima wengine haswa vile wanatakana wafanye kazi zao. Ugonjwa wa corona ikaingia. Wakati ilipoingia ikasuia hiyo field day, lakini baada ya mwaka mmoja walikuja wakafanya field day. So ikapanuka, market yangu ikapanuka. Kaanza kuona mashirika ikija hapa. So hapo ndio market yangu ikaanza kupanuka, ikapanuka. So mbinu ingine yote sikuwa nayo. Vitu kama mboga nimekuwa nikinunua mbegu nyingine nanua tu sokoni kutoka wakulima. Nduma ndio ilikuwa na challenge kidogo, hata saka haikuwa rahisi.
nilikuwa nanunua saka shilingi 2 saka 1, wengine wananisaidia tu bure. Watu wetu wengi hawajui nduma inaweza pandwa wakati mahali hakuna chemichemi. Okay, tuna challenge kidogo kulingana na uzaji wa mimea. Ukiangalia hasa mahindi western, 1 acre fund inasaidia wakulima sana. Kwa hiyo ukipanda chakula kama mahindi, kuiuza utaiuza bei ya hasara. Nduma kama saizi nimepanda 4,000 stems hadi sasa. Natarajia kwamba wakati tutakuwa na kiangazi February, March, April, hatutakuwa na chakula nyingi. Hapo chakula yenyewe itajiuza, nduma zenyewe itajiuza. Lakini haswa huwa napeleka markets. Ukienda na nduma, niko na tuktuk, nikiweka nduma hapo, nikienda siku ya soko. Nanunuliwa zote, iwezi chukua hata 30 minutes, so market hii. Nduma tuko tofauti. Ukipanda suckers za nduma, ile ambayo ni inaitwa plant, inachukua miezi 8, saa zingine hata mwaka mmoja. Ile ambayo utakata inaitwa ratoon, ile saka utatoa kwa hiyo, ukiuza nduma hiyo inachukua 6 months. Muhogo inachukua muda, karibu mwaka mmoja. Mihogo napanda tu yangu ya kula. Mihogo naona inachukua muda mrefu. Tuna msimu wa mvua kuanzia March hadi mwezi wa 9. Ndizi hizo natarajia kupanda zaidi ya 200 stems. Ya kwamba ikianza kuweka, kila ndizi hata nikigusa 500 shilling. Napata kila siku ndizi moja. Tunaona ni pesa mingi. Wakati nilipo stahafu, nikuanga mgonjwa sana. Hata mamangu alikuwa mgonjwa sana. Tangu nianze ukulima, hiyo magonjwa sijui ilienda. Sidhani kama iko magonjwa tu yenye. Kama kitu kama hypertension, hii magonjwa ingine yoyote hii, si rahisi. Hata mamangu alikuwa kwa madawa ya pressure, lakini siku hizi hana hiyo pressure. Wakati nilipo staafu, watu wengi wenye staafu nao, ukiwaangalia unafikiria hawakuwa wanafanya kazi. Lakini wakati nilipo amua kushika kilimo, nafikiria mapato yangu imekuja juu kidogo kuliko ile mshahara nilikuwa napata. Wakati wa kiangaza, mimi ni huwa na maji, niko na pump. Ikifikia hata Desemba hivi, utaona nimepanda mahindi. Saa zingine huwa napanda mahindi kwa nasari transplant. Kitu ambacho hata watu wafanyakazi wa serikali hawajua. Wengi wamejifunzia hapa. Naweza nitaweka mahindi kwa nasari. Wakati natarajia mvua inakuja hivi, naanza kutransplant. Na unapata February niko na mahindi nauza. Lakini ukipanda mahindi vizuri kwa 1 acre inatakana uwe na about 20,000 stems. 20,000 stems ukiuza shilingi 10,000, that's around 200,000. Lakini wewe unapopanda mahindi yako unatarajia kuvuna mwezi wa 8 wa 9. Utatoa gunia karibu 10 na gunia unauza 3,000 bob shilingi. Unaona umepata hasara. Kama last year nilichukua insurance ya mahindi na hakuna hasara ilipatikana. Lakini kama hasara ingepatikana, ingefanya nini? Wangenikombezea. Ukiangalia inji yetu hii, chakula is a challenge. Vyakula mingi huwa tunatoa nje. Na ningependa kushauri wakulima wenzangu ya kwamba usione ukubwa wa shamba. Anza na ile shamba dogo. Kama ni kuku, weka kuku. Kama ni ng'ombe, weka ng'ombe. Na ulinde hizo vitu kwa utaratibu. Itakupatia faida. Ndiko kusema ya kwamba sina shamba, wacha tu. Na area yangu hii naona watu wengi wanakodesha mashamba. Ningeshauri tu wenzangu waweke bidii kwa kilimo. Watafute tu a little capital na waanze na hiyo wakigrow. Kwa kweli ukulima ni muhimu sana katika jamii, na Bwana Titi ametueleza kwa kina umuhimu wa kilimo katika jamii hii ya hapa kwao katika sehemu ya Isongo. Na basi mtu yote ambaye kwamba alikuwa na ndoto ya kuwa mkulima katika maisha yake ya baadaye, ni matumaini yangu kuwa ameweza kujifunza mengi. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Wardah Rashid.